Mwiniwe gumota adegwa doini udo wako inanyo iboshi ya gotora ado matuine oweka ineta Samiro gono liyabirika kuhigura kanitha mwena wa Bruce Springs shumia shigano na adhiru. Leuni ya dhamete kanitha oyo wake kuma mwena wa Bruce Springs ginya mwena wage dhuraigia 44. Mudenya wa mbere yahingura kanitha guku mwena wa Bruce Springs ni aniriria akiuga ati meguthomera guku nginya mone handu hega ha gwaka kanitha na utoguo urakiona riu nginya kanitha ni wambitie gwakwo. Yes, ugo nigo maudu makihana mururu wa Paxson TV na otogu wakro keigwa. Mudu kiweke ine tamo ini Samiro go. Ni aliketi ya kudhami ya kanitha wa kekuma kodo kiweke ine tamo kawini wa Bruce Springs. Na ule hegoko githura igia 44. Kogo webe hau ugo. Ukikoni yada uka kanitha ini wa Samiro go kana. Ni yada uka adhoma uko sade. Wakinya 44 kikithura igia 44. Woe duthi kana. Ule agikowi na gari yaku. Na ule li hadwa kiweke ine ta Venus Complex. Iyo ni building yo kaine ta Venus Complex. Na hau ugo. Kuligani na building yo. Ni okani Samiro go. Alaya kanitha wake. Tamia Yesu ambaye aliandikwa msalabani. Ukamtazamia Bwana ambaye alikuwa msalabani na yote itakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Kama unaamini pamoja na mimi sema amina. Sema amina. Amen, amen, amen. Let us be serious please in Jesus mighty name. Inua mikono yako mbele za Bwana. Amen, amen, amen. Jambo gani ambapo unasikia siku ya leo ungependa Mungu akaweza kukutimizia? Tutianana kuita outer call todo tugaka kuirehe mbere ni Ngai ni wega ni todo Ngai witu nionaga na niendete Na nawe gago menyithia ati kanitha uyu wa mundu kiugenete Samiro go riu uragitwo MRCC the Mountain of Refuge Christian Center goku githurai ya 44 Bwanangu ali 2017 ni adorete kwa ndu wabo ni adorete kwa ndu wabo noti amenyaga ni ati adire kanitha kiundu ya like ni kitu tu ilikuwa imekufunga hauelewi kenye unafanya. Nilifanyishwa mambo mingi sana. Kudu to dikaga okay, mudu mwashi dikaga ila tazi. Nige to nyumba. Kero jo ila tazi to ikiria kanu ine kaburi. Muduri wako anyite maguru ma mbere na kanu. Nie na mwana wako ule ya fastball to nyite maguru ma thutha. To ite buri yo kinye kwe. Na dimenya nike kiandikitwo hau. Ndiyo ni magogona marekoda arutaga. After that tu gedika bori yo hau shamu. Na nawe gago menyithia ati kanitha uyu wa mundu kiugenete Samiro go riu uragitwo MRCC the Mountain of Refuge Christian Center goku githurai ya 44. Lakini hata kama alifanya hayo yote hakukuja hapa ili atuoneshe muujiza. Hakukuja hapa ili aoneshe watu muujiza. Ni kwa ajili watu hawakumuamini. Ndiyo maana alifanya muujiza, lakini papasi yake ambayo ilikuwa ni kubwa, alikuja ili akaweza kukufa. Alikuja ili akaweza kukufa msalabani. Ni kwa ajili ya makosa yetu. Ni kwa ajili ya shida zetu. Ni kwa ajili ya mapito ambayo tunapitia. Ni kwa ajili ya mateso ambayo tunapitia. Hakukuja duniani kuonyesha ishara na miujiza. Hakukuja duniani kuonesha akifufua watu, lakini alifanya hizi miujiza zote. Kawa shaba aliyeinuliwa, yeyote atakayeinua macho yake na kumtazamia atapata kuokoka katika jina la Yesu. Haijalishi ni shida ya namna gani ambayo imekufuata katika maisha yako,
Yesu ameinuliwa na kuwekwa katika msalaba ni kwa ajili yako. Haijalishi ama ni kudharauliwa ama unapitia roho ya rejection, Yesu amewekwa katika msalaba ni kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Haijalishi
ke akiria muhudia muhudia woro ige teire katia muhudia woro akiria mugedi akimonere dia monara soine tike oine gipo ite soine tito de monara soine monara soine monara soine yule ambaye ananenea angalia hapa mbele hakuna maji kwa wachungaji mwambie Mountain of Refuge Christian Center Mountain of mimi sisikii ukisema Mountain of Refuge Christian Center anakuambia kweli na mimi sijasikia mwambie karibu Mountain of Refuge Christian Center msalimia haifa mwambie karibu sana. Na ukiona huyo akusalimii high five jua hapo na kasoro unahama kwa hiyo kitu unaenda kwa nyingine. Yes, high five mwote karibu sana katika nyumba ya Bwana. Hallelujah to Yesu vigeregere. Amen. Thank you very much. Tunafurahia sana sababu mchungaji wetu wako pamoja nasi siku ya leo katika nyumba ya Bwana na tunasikia tukiwa na furaha mingi sana. Sababu nafaa kujua ya kwamba hapa hakuna kupimiwa masaa. Sasa hapa ni kwetu. Semeni amina. Sisiki ukisema amina, hapa ni kwetu, sema amina. Ambia jirani yako, hapa ni kwetu. Mwambie karibuni sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mnafaa kuandika hapo sisi tunaitwa Mountain of Refuge Christian Center. Bwana Yesu asifiwe. Hapana andika kitu ambaye hayuko hapa kwa hii kanisa yetu. Amen. Unajua sisi ni Mountain of Refuge Christian Center. Kwani nyinyi hamsemi hivyo? Sema Mountain of Refuge. Mountain of Refuge Christian Center. Ni kile makia? Kiari ulilo, ugaa mina. Kile magi yake? Yes, hapa ndio mlima ya kutorokea. Ukipata mashida huko, torokea hapa. Utamuona Mungu. Somebody say amen. Amen. Najua siku ya leo, mchungaji kuna kitu ametuandalia kizuri. Ugate ilio tuwega. Haya, na ukumbuke kwanza. Kando na hii chakula ingine, kuna chakula baka ya kusibisha tupo. Bwana Yesu asifiwe. Leo, hapana kuwa na haraka, mtoto akisugua wewe, mwambie tulia dadi, ama mama. Chakula inakuja. Sema amina. Manake leo tumeandaliwa. Sema tumeandaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nimlete my brother Pastor Wekanyere. Bwana Yesu asifiwe. Pastor Wekanyere ili atuletee wasanii ambao wako hapa. Na Pastor Wekanyere usikule masaa yako mingi. Bwana akubariki. Thank you. Mwana nyawasho. Praise the Lord. Mkuwazima. Nashoka yengai gado. Newe tani una kanidolo, kona sande ya pere tu iguko, kiu ni kila nimo kia gai. Kana tigo, kune nyombari ule tole maya gila gai, tuwa kumia gai vitu. Stopo Pastor Michael, Irongo kana weka jile, kunyengi ya dewa mtumishi Samuel Irongo. Natoka choka nye gai gado muno, nea dona maki nye taguko, aini, nedeo na chokola ya na yofi, wapi makofi ya chokola? Na, viwa uhuwa, diko na tole ya madhaba inge chokola. Dada oligirie ke wacho hero bo oinaga uru garo gaita roru dikana karibu sana. Thank you. Afu atole mode tawo Silas Getao biharia ugero boro wa kufasta dikora turi amadha maije ona gwe gwito ninge no nyato gidina mutaratara. Thank you. Ona gwe gwito no nyenge to gidina mutaratara tawo no ekoro gwe gwito ina dita sio to kushike to koyo hana no ake igua no nyato gidina mutaratara ro aku ni sawa. Thank you. Karibu no gaidia do irogana ro ige gaidia do hanida ke mwa. Thank you, mwana mwana ni ya gosho. Bwana asifiwe. Jela guwa kwa guwa todu iti tutiri yodo.
Thank you muno ngai amurathime muno na mwike wega. Tugo mwigwa jitago Dennis kana shukura ya Nairobi. Nenda kena ni gukoro ni yake ogo na ile giki. Na jire pastor Sami Irungu. Njoguthie kundu kunene muno. Ndomenye andu aria aithia tungatiri urona makinyete hau mari ni gukiriria maundu maingi. Njoguthie kunene ndomenye bara ni nene. Tigogo iriria te maguta methi na riu ni ukuina rugi to ni wathie kunene. Ngai akurathime na mwike wega DJ. Hello boy. Tengaria mi tengaria tempo. Thank you.
njokeirie
Thank you so much. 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 DJ. Kwa maudumu wale, gai gari kiri ya kwa kuku. Kwa nasifiwe.
ona kwa litu ha bwana asifiwe kai akalekia akaleka turekeria guko wake DJ Pelibo. Thank you.
DJ.
kayetu mwere tosho aina rwipo arekia ngayano kurathe boyo bunyi muna na muno my sister na ndikore tosire kidodo wa mahinda ona hanini ta aini areo ta matigarete mataini ta moke ha ndake koe kwa peke yake bunyi ona menya ego kwa joki ona date baba jimi uko date doi okiro mone guku anoele tu doe kile mwana kio kwa sasa iko no ere ni sasa iko ndake kebwe ifungo ile my brother kwa mwana kio ni ngo kile tehe won o mago kita na shokora na kio na kia kimenye goko kitu ni mtu inotana thank you mwana ni yosho mwana ni yosho ringi amen ngi jitago makero kachupa katambe kashike kwa hiyo dawa katambe mkoko kashike katambe katambe ai agamri ya mtu na ndio ndio na mlea taka thank you DJ. Ni ekore matu ta kere ni enda bukire ekore matu ira mwa
kesha mukerera atende kwa ihora nenake ushiruja la shiode nira mukwaja ati kwa otanipe Center simama na nguo yako. Mara yako tu ya kwanza. Simama tu juu. Mara yako tu ya kwanza. Haujawahi kuja hata tukio pale Blue Spring eh? Simama tu. Wapigieni makofi mazuri. Hiyo kiti ambayo umekalia muifanye iwe yenu katika jina la Yesu. Semeni amina. Wapigieni makofi tena wakiketi. Asante sana. Bless you. Bwana wabariki sana. Ningependa bila kupoteza wakati. Nataka kuwaleta wachungaji hao tuko nao wasalimiane.
kisha baadaye hapo pengine nitawaambia vile tutaenda. Kwa hivyo tutaanza na mchungaji pale. Bwana akubariki sana wakati unakuja kusalimiana. Kwa ufupi tu Bwana atakubariki. Praise God. Hallelujah. Naitwa Pastor Rusi na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Tunashukuru kwa ajili ya kuwa katika huu uwanja. Niko hapa na nyumba yangu kama Joshua. Tuyaha na nyumba yako yote. Nigeza tutuka tireka. Ninakuwa na children's home pare Zimaman Kawash. Ukichukia pare Kawash, utapata kuna children's home inaitwa Sidon. Kwa hivyo mimi ni mama watoto wengi. May God bless you na mkujange chachi msiwe wa kukosa. Na ujatuwapia kama unashiriki chini ya mchungaji wetu. Ujasema hapo. Mimi niko. I think katika hawa wahubiri wenye wako hapa, mimi ndiye mchungaji mwenye ni msee sana. Mimi ndiye mama yao na niko chini ya mchungaji Sami Irongo in Jesus name, my sister. My sister hapa anaitwa Mrs. Irongo. Yeah. Kwa hivyo hata kama mimi ni mkubwa kumliko, yeye ndiye mama wangu wa kiroho. Eh, nado kado yangu wa uji. Wanarimi akademi diwa. Bali bila mambo ni mazuri kabisa. Amen. God bless you so much. Bwana kubariki. Sasa tuko na mchungaji ametoka all the way kutoka huko Nyeri. Na huyu mchungaji sasa sitaki kumsemea sana. Sijui kama ni katoto kwa baba yetu hapa. Hebu hata tusikie kutoka kwake. Sababu ndio ni hata ukikora ugeka hawe. Angekora dole wa huko. Mpigieni makofi mazuri wakati anasalimiana. Hallelujah. Demota ukire mono ona gukira duri ne ukoro kerera gyaku ne kyo mode giwakwa ne oro eaga ne okomo nenya na wone mchungaji Paul na nimeta kuria madhira ma githomo ku ni ku gwito na Kristo ni mwathani thini wa ngoro yakwa mwathani roho yogoci na makiria mugunie de mutungatiri na ndirenda gutungata rungu wa Samirungu na muturio ndamumenyire na ngimumenyira mitambo ine na ngoro yakwa kimwenda niyo ndio ni agakinya handu etu ni mwathani na mwitoyo mwathani roho yogoci. Yule ya doni le nigi ya teanga ne wanga ke. Leu nye dikege ya tuwa hadu haa getiga hau. Mwadha ni rafe yogo oshi. Niko ya toge hithi ni adu wakore mwitu karatina. Adu waletu ya dagotu ugata. Nguruwa mtu ugate liyoyo. Nemuashi ya mokela. Nye kureo dungo gweda kuga. Madeko maga ima uga gatrele. Doe mu hujano kinye uge ne kuwa nikitu. Mara uga trele ine waisa ya 48 mohali wa ikumina idano. Nye o nye re. Nye jare itie. Ne kuo. Nenye damu itile, na nekumurehe, na neakagashi na wira ini wake. Bwana Yesu asifiwe. Nekweda tuladhele mutunga tribito. By the way, ninyue drengo mwa maramu ita minister, yake maramu ita pastor. No nye nejue tutigiga na nafafa witu. Mwana ni alofe yogoshi. Kongu hale nye nye dimuwele bishofu wakwa. Nye dreda kumene ole mori yuga. Nye jowewe bishofu yako mwodi. Nye jowewe mwodi kapu wako. Mwana ni alofe yogoshi. Na kikaje tatenyere nye dikamu ujene ya tiara uga. Tihari wendele yunga mwola yukuga gati mwole na wako. Mwana ni alohe yogoshi. Nenu kwenda natumula dhele Bwana Yesu asifiwe. Na netondo iduwa natutikuwa ye. Nenu kwenda onda ili na ameni. Mwana ni alohe yogoshi. Madeko magai mauga trele. Ate niene nine damu itile. Mwana ni alohe yogoshi. Na nega atoma anega murehe. Mwana ni alohe yogoshi. Ona nega atoma agashele Bwana Yesu asifiwe. Samiri itu ni agashirete dhe ino wawo indi uga amina. Ona ni agashirete dhe ino wawo indi uga amina. Ona haa tole na inu waki uga na ugeke ni yako gashira. Mwana ni aloha yogoshi. Itola nene nene kuma ni atihari na aduga tajete. Ona rio ne mange wata kumu okelela. Neme kuma ni atihari na aduga tajete. Ona gayu itolo he. Hallelujah. Neungo tike herauda ya kani ya kore ya nyele.
Ni mwana nagera nyire. Haya. Bwana asifiwe. Mwana yote ndio yakapigia hapa kwa mazuri. Semeni abarikiwe. Eh bishop, eh Bwana asifiwe sana. Piga makofi mazuri. Piga vigelegele kwa Yesu. Amen. Amen. Wow, nitradie wewe. Ah. Na nikwenda evangelist kijo pin. Oka ngaithania. Oi henya. Ngaithania. Omole tu ebizo. Wanda, wanda. Tugira terepi. Tulisema ya kwamba tuko kwetu. Ndani yako tuko kwetu. Hapa hakuna kuangalia pizza ya hall. Huko tulitoka. Mwana ni gai witu arogocwo. Gai witu aroneneha. Nitweke yugo tondu nitukenete. Twige ikaro ine gaitu. Gai witu tahura Jesu karuheke. Mwana mwamu horera karuheke anganeke. Tondu no kuhariria twahariririe. No gai witu eka. Mwana ni gai witu arogocwo. Hamari twajitagwo evangelist Kijo Queen ndimuhutia wa uhoro ria mwega. Mwana ni gai witu arogocwo. Anego kena ndirakena ni tondu wa uhonokio wa umuthi maundu matatu akahe kiyo kya muoyo akahe mihumu na akahe kwiregerera muoyo ria watene na tene ndigothie muno no ndauga tene ndiratungata ndiruguru our bishop na mutumia wake here ni rongo kaigua gikena na ngetira kaundu kau ngai bitwa murathime na mwike wega na ndithogothie haraihu twanyita maguta maya guoko ndithorathie kora hi mwana ni ngai bitwa rakocho we orena ikaruike na ni tondu wa Bwana asifiwe sana. Mpi makofi mazuri. Tuna mhujia wito tutali nake eta kwa Pastor Ben. Mutugate ni Pastor Ben da nao taguka. Todo nyeho ile kidogo. Mwezi hii mwezi tarehe 9 tuko na open air, tuko na crusade. Ambie jirani yako tunaanza crusade. Ah wewe uta celebrate Mungu vizuri jameni. Ambie jirani yako tunaanza crusade. Ambia jirani yako tunaanza crusade. Wewe mwambie sijasikia. Si hivi kidogo, mdigize kidogo. Mwambie tunaanza crusade. Katika jina la Yesu. Sema amina. Kwa hivyo nataka ujiandae vizuri. Simama na mguu yako. Simama juu nikuonyeshe. Simama tu juu. Leo tuko kwetu. Na najua kwamba dakika 10 unajua kwamba tutabarikiwa. Leo tunaenda utafauti kidogo. Sema amina. Adama kofi yako vizuri. Adama kofi yako. Siju kwa nini shona meketi chini na nikijana mdogo wa miaka 20 na nini. Jiadae vizuri. Adama kofi yako vizuri. Wewe weka maua. Weka maua. Nataka nikisema moja, mbili, tatu. Upige vigelegele mpaka afike hapa. Sema amina. Siju kama nanena na mtu. Am I talking to somebody? Nikisema moja, mbili, tatu. Upige vigelegele. Upige Yesu vigelegele mpaka afike hapa. Bwana Yesu asifiwe. Anda weka maua kidogo, weka maua kidogo. Na hiyo microphone nyingine unaweka battery. Hiyo ndio anatumia. Hii sababu inapoteza, inatupa. Weka. Ah wewe uweki wewe, auweki. Huyo anaweka huyo. Wewe weka maua. Weka maua. Piga moja, mbili, tatu, wapi vigelegele. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Ngai witu arogocwo. Mwathani Ngai witu aroheo goci. Mutaraki wa ameni. Bwana Yesu asifiwe. Mountain of refuge. Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Olitetiwe Ngai. Oyo ni Ngai. Oyo ni Ngai. Hebu tumshangilie huyu Yesu. Ikara ithe. Ngai aromurathima. Nindimwendete na wendo utari uhinga. Ni tondu hindi ria ngwikarite haha thi. Ndaigua roho wa Ngai anjira ati twi haha ni undu wa kindu kimwe. Ni undu tu wa wendo. Wona nirio ni muru wa Ngai. Bwana asifiwe. Imagine tiga ni wendo. Mundu ucio mwina ke hau ndangiriho. Na ndungiramuona gutingire kanitha toyo. Kindu kiria kimwe gitumite turugame tunyitane ni wendo.
ngai aroto turiria wendo amen mwatheni arogocwo wendo ni kiugo kiri hinya na gikuwete hinya muike mwatheni arogocwo ngai arorumukia wendo wake thini wa ngoro cianyu ugai imeni bwana sipiwe ngai arorumukia wendo thini wendo wake thini wa ngoro cianyu bwana sipiwe ni tondu wendo wendo ni uri hinya wendo ni uri hinya wendo ni uhonokanagia wendo ni uthaithanagirira wendo ni uri hinya bwana sipiwe ngai aro murathima itanaria na itanathie na mbere ndirenda gucokia ngatho ni undu wa mundu wothe wirutiire kaundu gothe wikite itua riothe utuite riega ria guteithiriria ndungateno ngai arokwambararia ndirenda muge amen I mean it mwathani arokwambararia theni wa rietwa ria Jesu ugigekerwo migwi igetwo ikwerekeire ngai agakunangira bwana sipiwe ugutura matuko maingi nginya muiganie uga amen mwathani arogocwo muri hakaga mithabibu na mukamigatha theini wa rietwa ria Jesu mwathani arogocwo wendo ugukua theini wa kanitha uyu ithuĩ tutiguthika andu mari anini no premature death in this church in Jesus mighty name tondu ngai uria tuhoyaga ni ngai wikaga maundu gutari mundu ungimahota mwathani arogocwo uyu ni ngai ureka maundu manene hau tukinyite ni tondu wa hinya wa ngai hau tukinyite ni tondu wa guoko kwa ngai gukoretwo kuri iguru ritu mwathani arogocwo guko kwa ngai gukoretwo kuri iguru ritu jikarite haha na ngona kanitha wa ngai uhana uu ni ngagia na uhoro wa kwira ngai ni thengiu tondu ni kuri handu ngai aturutite na anyita aragia uhoro wa kiambiriria anyitite akirikiriro bwana asifiwe mwathani arogocwo ndienda kumwira na ndimwire ringi wira uyu wina mwene mwathani arogocwo ndungata ya ngai thiini wa Deuteronomy 31 ndugetigire ndukagia na guoya mwathani ari hamwe nawe akugwata guoko na ni egukumakia thiini wa ritwa ria Jesu mwathani arogocwo hari kiugo gikoretwo kikindindikite ndanakigweta ringi thiini wa andu aria marwarite mangu ana bwana sifiwe mari haria ni meyuririe ciuria nyingi tondu ni ndaigua tu undu ni njigua ni ndirenda kwaria no reke ndiwarie ru ndaheo kanya mari haria maturite thiini wa hema cia kwinyarara maturite thiini wa hema cia kwiyaga tori andu aingi mari haha mokire wi hema-ini ya kwinyarara woka haha wi muico woka haha wi mundu muthinikanie uguo niguo andu aria mari uguo niguo athuri aria mari makoretwo mari andu mahinyiririo makoretwo mari andu mamenekete miaka mingi mwathani arogocwo ndenda kwariria ngoro imwe iria kinyite muthia iria tari na kirigiriro iria ikoretwo itetwo iria ikoretwo itahetwo mwihoko ndenda kumiariria umuthi ni tondu ngai uria tuhoyaga niaguo niagaruranagia maundu praise the name of the living god bwana yesu asifiwe no ni atiriri hindi iria athuri aya maikarire magikinya handu makiurania atiri wakasemezana wakaulizana ni mpaka lini ni nginya ri tugutura handu haha arogocwo muru wa ngai ni nginya ri tugutura handu haha wakasemezana praise the name of the living god kuguo ngai ni arenda onakorwo ndukuoya muru wa nyukwa onakorwo ndukuoya mwari wa nyukwa mwaranirie ngai ni arenda wite kamucemanio haleluya turi hamwe ngai ni arenda wite kamucemanio wakasemezana makiaranĩria nawe ngai ni arenda ware mundu ni etaga kamucemanio mwathani arogocwo makiurania atiriri ni nginya ri tugutura handu
kuhorania. Rohau hau, makigia naja, makiuga terere, asha. Ihidarito, lo neikinyu, neku matoku matodhie. Okuroni ngokulitu yogo kuereke toga kue. Noto tingu ikaraha harege. Mwadani ya rogo osho. Praise the name of the living God. Kayaro kena na wete kyo dhindi wa goroshianyu. Dhindi wa retuwalia Jesu. Bwana asifiwe. Makiuga tutingu ikaraha harege. Noki nya tume haha, tokinyokie ikinya. Tume, kana niko kuwa togo kuwa. Tufe. Lakini hatutaka hapa maha, hatutaka hapa tena. Mwada ni ya rogo osu. Dukia ganda, duke kuro noto, waku ya naja teo, utaitete kabo semani. Nituranyi itana. Duke kuro naja, yaku ya noto toyo, utakirete we waika. Natikuenda kwa iguwari ya zeiroiga. Nituranyi itana. Tihidari ya modikereli ya ze. Tihidari ya kuenda kwa iguwa terere ate, zeiroiga atea. Tihidari ya kuhe aja. Neigororiraria nishatia muturire waku thini wale twaria Jesu. Bwana asifiwe. Hinderia mara niria mari haria guturi undoke na matietana ira megambo ya andu angi niwega guthikagiriria uri igororiroiga mutheni arogocu niwega kugiaga na kanya na kugiaga na ihinda riaku we mwenyewe na Ngai waku na hindio ni utigaga itero hindio ni ukoragwo na kunyotera Ngai ukenda kuguigua tiriri igororiroiga ati Dini wadu yore, ikuro liro iga atia. Now no haki nyaga. Sometimes mwiku wa maudu magemara liyo nede. No liye we hali ogieto, okienda kumenyo le ikuro liro iga. Dukyo na tengu ya kwa de kumenya liro iga atia. Praise the name of the living God. Dukienda kumenyo liro iga. Nitodo umetenga nafasi ya kuna Ngai. Umenya terere, mwata ni liro iga atia ikuro liya kwa liyede Helen. Mwata ni liro iga atia about mountain of refuge. Hau neho gaiye weka mautu manene. Kaite mwere. Athurire rere moire ikinya. Makiuma haria. Makiajiriria. Ati mageka atia. Makiambiriria. Makiambiriria. Hau noho gaiye igireire. Hau noho gaiye igireire. Direnda gukwira atiriri. No kinya woe ikinya. No kinya woe ikinya. No kwa maundu turagerera twamenyerire. Kuma udo tuwamenyelire, tukikinya hato tukimenyela vena. Tukikinya hato tukimenyela merimo, kwa merimo ugawa siyo ni wakua. Umezoea, hiyo ni yangu. Lezima ukate kauli siku ya leo. Praise the name of the living God. No kinyotu we matua, tando gaida la ingerera, kuli mwodo we na itero. Gaida la shera, kuli mwodo utareta ukuo. No kinyaweta ukuo, no kinyomenye weweo. Mwodo ni awo shuo. Praise the name of the living God. Nareke gwira gutine ituoke tua hatare wetikio maundu maya mere makoragwo manyitane tata ciana cia mahatha gutine hindu ngihota gutwe tua utari na wetikio ne kuitikia na kuone ko risk athuria ni kwari na ku risk kunene tukuka na tutore but no ginya tume haha ona thini wa kiroho tuhindu kila gwako na atiri ta hono kila miaka 10 joya joya obasimwe joya basimwe Nihende goke itaka musemaniyo. Ati nekinyari. Gutora tuwaka pasie mwe. Kuma hono keto yo. We itaka musemaniyo mudo wakai. Hallelujah. We itaka musemaniyo. Toto kai niyaradie kwa ikini na najirane na motore na ime wako. Bona sifiwe. Hinderi ya dhuri ya moimile. Makio ikinyari ya hodhie. Makio wale unegodhie. Ta imagine. Gayeta reire tu. Ikinyari yao. Arikirire. Abashajari ya mutorire. Abashajari ya rogano. Ameke maudu mateshi iragia. Ogwa niguo gaya tarika thini wa mutorire waku. Sometimes ni tukule magi gai ni todu wa maudu maike. Waitarita huo kiuga ga gai. Tarorori ya kuitu mazuire. Tarora gai uri ya jika huo. Tarora domati. No. Todu kwema kwa waku itauko. Mwaza ni ya rogo osho. Dirada kukwiro mwazi na kukwiro. Kiuko geki. Nehida. Ria gutwa ikinya areria kwa ikinya ria gutua matua ngai yetereire tuwa ikinya ngai yetereire wa ikinya uga yemeni ngai yetereire wa ikinya mutumi oyo ngai yetereire wa ikinya muthuri oyo
no duria ngai arathie gweka thini wa muturire waku igukuro ire ngano athuri aria mathire makigwatira kiria giothe imagine ngai ara arabatara tu woi kinya ekirira mururumo thini wa makinya maku bwana asifiwe na to ciaku ni kora ikora maundu maku ni megucanjia moranagia atirire he kaithi ku mundu uyu thiku ciareka atia mwathani arogocwo uguo niguo ngai etereire ubu niguo ngai etereire ati wira waigire wira nduthiaga na mbere and you are so much comfortable bwana mwathani arogocwo ngai tuo ikinya ina mwathani aca ndigutura handu haha ngai ni ndirenda utikira maundu manene ngai uyu uratumire sara ina miaka mirongo kenda ungithieri niki akiremwo mwathani arogocwo gutiri undu angiremwo ndirenda tuo ikinya twikinya thini wa maundu maitu na ngai witu ni ari hamwe na ithwe ni tuwe ngai ni egututwara kuraihu thini wa kanitha uyu ngai ni egututwara kuraihu na rekei ndimwire mundu wothe utuite matua ma kwinyitithania na maguta maya rekei ndimwire na ndimuhithuririe ni kuri na guthie kuraihu ni kuri na guthie kuraihu andu no maria no moige na hindi ngijirega kurugama ni ndoigire nie ni njuwe na tukumenya na maitho ma mwiri ona maitho ma kiroho ni njuwe ino ni ndungata na ni tuguthie kuraihu praise the name of the living God mutike honere Jesu rohe okoro kuri kanitha wa marigiririo uri na hinya toigai ni mountain of refuge guko sioje ni nguthie toigai ameni itu ne ikuona maundu manene ni marekika ni tondu ngai uria tuhoyaga ari muoyo bwana asifiwe mwathani arogocwo ngai aromurathima na amwike wega reke hoere andu aya ndaigua ndimahoere bwana asifiwe kei tuhoe ngai wakwa we munene wa thayo jehova nindagwita miaraho ya umuthi tondu nduhana mundu ngai wa matuini noria uhugaga niwikaga kuma kiambiriria mwathani utuire wi ngai ona rundu ri wacenjia muthinjiri uritha kiugo giaku ni na amina nindagucokeria ngatho mwathani ici ni ciana ciaku ndamambararia na kuri we ndahoya wega waku uramakinyirira tha ciaku iria waihoirwo nicio ngai itari githimi irokinyerera ciana ciaku thiini wa ritwa ria Jesu ithe tiwe ngai wana turogamia kuria twanarogama gutenderwo Jehova ngai ugatunyitirira aya ndahoya uturi umanyitirire aya ndahoya uturi umatirire ngai tukanareka magathekwo Jehova ngai reke uturi ugocagwo reke moneka mwathani ngai witu ukagocwo ni tondu wi ngai na wi kihoti nindagucokeria ngatho ni wega ni tondu ni ureka undu mweru thiini wa nyumba ciao ni wega ni tondu ngai witu ni uramahingurira njira thiini wa ritwa ria Jesu ngai wakwa ndahoya githima giki uria wothe uri nyuaga mai ngaire mwathani ti kuhuna kahuna no ni kuona kaha akanaka thiini wa ritwa ria Jesu gutiri ngai uhana tawe tugutura tumukumetie muthaithi mwega ni tondu ni tuonete mawiko maku thiini wa miturire itu ritwa riaku rirogocwo thengio ni tondu wa ndungata yaku mwathani ndamiambararia na kuri we muthinjiri munene ngai ni ati uyu ungihota utari ho mwathani ndahoya guoko gwaku guture kumunyitite ngai witu angiambata irima-ini wambatanie nake agikira mikuru ukiranie nake mwathani ni tondu we niwe ngai uria uturaga muoyo ritwa riaku rirogocwo ona rirwambarara ndatiganiria maundu mothe hari we ngai aya ni ndamarathima aya ni ndoiga ni megutura aya ni ndoiga ni mekuonaka aya ni ndoiga ngai witu ni megutuika kionereria gia irathimo ni tondu wi ngai na wi muiguanirithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho hurira Jesu rocangwe na vigelegele kwa Yesu haleluya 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 mbarikiwe sana amen amen. Ah, patia Yesu sadaka ya makofi jameni. Ongeza vigelegele kwa Yesu. Hebu simama na miguu yako. Simama na miguu yako. Kidogo tu.
Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Praise and worship. Hi, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Ha, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka, Yesu wa baraka. Thank you.
Wanataka kusupport nyumba ya Mungu pia unaweza toa sadaka pale Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kujenga hii madhabahu. Hii madhabahu bado tunaiendeleza na mimi najua mkikuja yes niongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu ujiandae vizuri. Ningependa nipate Asha. Wabili hivi nipatie hizo bahasha na utabarikiwa. Sijui leo I think wacha kwanza zikae hapa. Nataka tufanye kitu tofauti kidogo. Sema amina. Kuna kitu inaitwa kutaka baraka kutoka kwa baba yetu wa kiroho. Somebody say amen. Sasa hizi hizi bahasha za tithe sina wapatia hata mtapatiwa na watu wa Asha. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku yetu ya kwanza katika uwanja. Sema amina. Na lazima utapu baraka kutoka kwa baba wa kiroho. Somebody say amen. Kwa hivyo yeye mwenyewe ndio atakupatia ile bahasha. Sema amina. Wewe mwenyewe ndio utakuja kuchukua unatap anganena baraka. Somebody say amen. Sijui kama wewe unajua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka wewe unachukua unatap, unachukua unatap. Sema amina. Na ninataka sasa hapa tunaanza mpaka na wachungaji wetu. Tunachukua tunatap. Nikiwa wa kwanza hebu nipatie mchungaji nione. Tunachukua namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Namna hiyo tunatap. Sasa hii ni yangu. Pastor Kanyela ungekuwa hapo. Mchungaji ungekuwa hapo. Wachungaji wetu mnatap. Nini ndio mnaanzia nini wenyewe? Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Tunatap baraka. Somebody say yes. Hallelujah. Nataka ujiandae tu na sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako. Ukitoa sadaka utakuja hapo unachukua bahasha yako ya fungu la 10. Sema amina. Nataka tutoe sadaka ya kwanza kisha baadaye fungu la 10 mchungaji atakuja hapa ataitisha mwenyewe. Somebody say amen. Yeye mwenyewe ataitisha ili aombe fungu zetu za 10 na sadaka za shukrani. Sema amina. Tulisema fungu la 10 inafanya inakuwekea fence, mambo yako inaenda shwari. Biashara yako haitaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Boma yako inasimama. Somebody say amen. Kwa hiyo fungu la 10 inaweka nini? Inaitwa security. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sana ningependa sijui choto zetu za sadaka ziko wapi. Ni mtabarikiwa mkiniletea. Bwana Yesu asifiwe. Nataka wakati unatoa sadaka yako, unakuja unachukua fungu lako, unachukua bahasha ya kuweka fungu ya 10, unaenda pale unaketi chini. Mpaka wakati mchungaji atasimama hapa, alafu ataitisha. Bwana Yesu asifiwe. Akiitisha tutampatia atunenee baraka. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ningependa Yes. Bwana Yesu asifiwe. Wale wa online, namba yetu ya simu ni 0713226363. Bwana Yesu asifiwe. Turudie tena. Pole pole. Haya, twende sasa.
Hata kama hauna cash, fungu yako ya 10 iko, unaweka kwa namba, lakini unachukua hii hasha, Bwana Yesu asifiwe. Unachukua tu hiyo hasha, inakuwa unaandika jina sababu ya baraka. Bwana Yesu asifiwe. Ili wakati mchungaji ana sawa sawa. Wale ambao wanatutazama wakiwa diaspora kwa MRCC TV, mkiwa diaspora kuna paybill imepiniwa pale. Paybill yetu iko hapo chini ya screen. Na ukiona hapo, sababu wakiwa nje huko mbali hawawezi tuma ifike Said Money. Sema amina. Sasa kuna paybill iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe utatuma hiyo. Wale ambao wako huku tu, wako huku Kenya, kuna namba ya 0713 22 63 63. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni namba rahisi sana na ndio ya mchungaji wetu. 0713 7132 63 63. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umetokea hapo kwa screen. 0713 22 63 63. Na utabarikiwa. Tumesema ya kwamba hata kama uko nayo kwa simu, hata kama uko nayo kwa simu, unakuja unachukua bahasha. Ili wakati mchungaji ataamua kunenea hiyo fungu yako ya 10, atasimama hapa, utakuja, hata kama umetumwa kwa simu, utakuja utokee unenewe baraka. Sema amina. Siku ya leo kuna kitu inaitwa kutapu mafuta, kutapu baraka ya Mungu. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa, kuna kutapu baraka ya Mungu. Sema amina. Na sasa hii wacha tutapu direct kutoka kwa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Tuifanye tu tofauti kidogo. Na kuifanya hivyo ni njia mzuri sana na ni muhimu. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka ujiandae na sadaka yako. Jiandae. Praise the worship. Sijui kama yenyewe mko na yenu. Endeni kwanza. Endeni mketi chini. Chukueni sadaka ili tutoe. Tukue wa kwanza kutoa. Na Bwana atatubariki. Yes. Sijui kama kadiwe umechukua bahasha. Eh? Amen. Wewe ni kiongozi hapa kanisani. Eh? Kuja tapu baraka. Tapu baraka. Tapu baraka. Lazima kila mtu, sijui wewe John uko wapi? Chukua hii tapu baraka katika jina la Yesu Kristo. Eh? Musa uko wapi? Yes, wapi Musa? Eh, utapu baraka hiyo. Unachukua kutoka kwa mchungaji. Anakuguzisha. Sema amina. Isaya uka. Kuja. Tapu hiyo baraka. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sijui nyambo uko wapi? Kuja Nyamzi wetu. Eh, Nyamzi wetu kuja. Hata kama utaweka kwa simu. Kuja. Tapu hiyo baraka. Chukua hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Una make sure umeweka kitu ili ubarikiwe. Tuko na mjengo, tuko na mambo mingi kwa nyumba ya Mungu. Sema amina. Na lazima yote itafanyika, yote ni yetu. Somebody say amen. Eh, kama uko hapo, kuja chukua baraka, chukua bahasha hapa. Chukua baraka hapa. Kuja tu hapa. Eh? Songea hapa mbele, unachukua, unatapa hiyo baraka. Na Bwana atakubariki. Chukua bahasha.